Ένα γέφυρα στη Φίουε. Όλοι είναι τα παιδιά μου όλα ανασύνδε. Να μην είμαι hapa. Να σηκούρω. Να το ακανάιρω. Να το ακουμπαλιάνα. Να για μαχάφλα. Υπόλοια μας την τρελή. Υπόλοια μας την τρελή. Στην κανάιρω νησίτη για μαχάφλα. Nisiti ya mahaswa Nini naulika nini Mwaka huu Tikutatengeneza serikali ya mahaswa Ani mwakamati korodesho Ano kuna sana kutengeneza serikali ya mabuhine tena Unatengeneza serikali ya mahaswa Eku kwenye wala anasema tutengeneza serikali ya Mimi nawauliza wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Kwa hivyo wale wako Nairobi wanajaribu kutupanga, mnawaambiaje? Mnawaambiaje? Mnawaambia tupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ndio mimi nawaambia, hii Nairobi ya mwaka huu wa 2022 tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mahafla. Nini mnanielewa? Wanajua tulikuwa na mpango ya Big Four. Hawa majamaa tuliwaambia tupange ajira ya vijana, wakasema hapana, atitupange mambo ya ajira ya viongozi. Nauliza nini? Wanataka tupange ajira ya viongozi ama ajira ya vijana? Wale wanatuambia tupange ajira ya viongozi, wanaelewa shida ya mwananchi? Wanaelewa shida ya korokosho? Tukawaambia tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ndio kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu. Wakatuambia ati hapana, ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nakuuliza nyinyi korokosho, unataka tuongeze mamlaka ya kwa rais ama tuweke pesa kwa kilimo mpate chakula? Kila mtu anataka chakula bei nafuu. Bei ya unga imepanda, kila mafuta imepanda, kila magira imepanda. Unataka tuteremshe bei ya mafuta na unga ama ni radio? Unataka nikuulize yule mtu anasema tuongeze mamlaka ya rais, anaelewa shida ya mwananchi? Anaelewa? Unataka niwaulize, kama mtu hajawahi kulala njaa, anajua maana ya chakula? Kama mtu hajatembea mpaka kiatu ikakatika, anaelewa shida ya kukosa kazi? Ndio mimi nawaambia, mwaka huu msikubali tugawanywe, msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe vitisho. Mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Ama niache korokosho? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia, mwaka huu si hata nyinyi mnajua, nimesaidia mzee wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister, nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais, lakini mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana?
tuko na mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tuko na super senator Clinton Sakaja. Tuko na mheshimiwa Moses Wetangula. Tuko na mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Tuko na mama Margaret Wanjiru. Tuko na wabunge wengine wengi. Mimi mazaki ataongea baadaye. Kwa hivyo tulisema tusimame hapa jameni, tuwasalimie. Tunakubaliana, utakubali tuunde serikali ya mahasra, utakataa ukabila, utakataa uoga. Deep state ndio wataamua ama nyinyi? System ndio itaamua ama nyinyi? Na hawa majamaa watajua mwaka huu, watajua hawajui. Watajua deep state ni kura ya wananchi, watajua system ni kura ya mwananchi. Mimi nataka niseme asante sana kwa uongozi kwa kutukaribisha, lakini hapa mbele tutaongea na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana.
jamaa.